Kwa majina yangu naitwa Violet Pascali, natoka Endadoshi, kijiji cha Kashi. Yaani kwa ujumla nimefurahia sana huduma hii ya mashine hizi za Imara Tech. Nimefurahia kwa sababu ni huduma nzuri ambazo zinaweza kutusaidia sisi wanawake tukaepuka na kazi nzito za kupepeta mazao yote. Kwa ujumla ni mashine yenye yani ni mashine unayeweza kuielewa rahisi. Sana sana sio wanawake, mazingira yote na tuko kwenye hizo kazi. Kwa hiyo ni mashine ambayo unaweza kufunguliwa nikaielewa zaidi na pia ni imara zaidi.